Swali ni kwamba, je, kuna uwezekano wa kutoa pesa video funds? Hili ni swali ambalo limekuwa likiwaumiza watu wengi vichwa kwa sababu ya uwepo wa screenshot kadhaa ambazo zinaonesha watu wamefanikiwa kutoa pesa kutoka video funds. Na screenshot ya kwanza ni hapa ambayo inaonesha mtu amefanikiwa kutoa $2,200,000 kutoka video funds, na screenshot ya pili ni hapa ambayo inaonesha mtu amefanikiwa kutoa $1,000,000 kutoka video funds. Sasa mimi leo niko hapa kukwambia kwamba je, kuna uwezekano wa pesa hizo kutoka? Kabla sijakwambia kwamba kama kuna uwezekano wa kutoa pesa video funds, basi unabidi ujue kwanza video funds ni nini na jinsi gani unaweza ukalipwa video funds. So utaingia katika browser yako yoyote ambayo wewe unaitumia, then utasearch neno video fund, yeah, like this, then utasearch na utasubiria website iweze kufunguka ya video funds kama unavyoiona hapo. Na hatimaye website imefunguka na hapo juu ameandika watch videos and get paid for it. Kwa hii ni website ambayo unalipwa kwa kuangalia video, na uzuri wa website kabisa kwamba wameweka hadi bei. Wameka bei kwamba kuna video ukiangalia unalipwa $6, kuna nyingine $3, na wameka hadi bei kabisa kwa Tanzania shillings. Na kuna video hii hapo unaweza kuiona mwenyewe kabisa kwamba unalipwa $7 kwa kuangalia hii video, na kwa pesa za Kitanzania ni shilingi 1,038. So kwa kazi ya video fans ni wewe kubonyeza video kuangalia na kupata pesa. So let's back to the point kwamba pesa zinatoka kwenye video fans, na kwa uelewa mdogo tu kwamba ukiangalia video unalipwa $17 ambao ni sawa sawa na shilingi 1,038. Sasa hapa kwa nchi yetu kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi kwa siku hawapati 1,038 siku nzima, na hata kwa nchi za wenzetu ambapo wao wanalipwa kwa lisaa kazini, kuna mtu anayefanya kazi lisaa moja na afikishi $17. So kwa mahesabu madogo kabisa unaweza ukapaka hapo kufikia hapo, umenielewa? Sasa kama kuna uwezekano wa pesa kutoka, na kwa nini screenshot zinakuwepo ambazo zinaonesha kabisa kwamba mtu amefanikiwa kutoa pesa? Kuna watu wako WhatsApp, kwenye magrupu ya WhatsApp wanatuma ujumbe ambao wanakuambia kwamba kama una pesa kwenye video funds na umeshindwa kuzitoa, basi nitafute nitakusaidia jinsi gani ya kuzitoa hizo pesa hadi zikufikie. Na ukiwa unabishabisha bwana, pengine hapa mimi siamini, ndio wanakutumia zile screenshot ambazo zinaonesha mtu amefanikiwa kutoa $2,000,000, $1,000,000. Sasa ukweli ni kwamba pesa haiwezi kutoka video funds. Yani video funds is a total scam. Maana video funds ni utapeli, ni pesa haiwezekani kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu video fans kazi yake kubwa inafanya video promotion. It means that kuna watu ambao wanawapa video zao ili wazipromote katika website yao, pengine wapate views na baadhi ya bidhaa zao kujulikana. Na hata watu ambao wanawapa video fans video hawapi pesa nyingi kama wanavyokuahidi wewe watakavyokulipa. Kwa mahesabu tu madogo ni kwamba video fans haiwezi kukulipa pesa ambazo wanakuahidi. So video fans is a total scam, na pesa haiwezi kutoka. Kwa hiyo ikitokea umekutana na mtu WhatsApp anakuambia bwana, mimi naweza ngakusaidia ukaweza kutoa pesa kutoka video fans, haiwezekani. Kama ingetokea kama video fans wangekuwa wanalipa kweli kama wanavyodai, basi pesa hauwezi kutumiwa kupitia kwenye line yako direct. Mfumo ungekuwa ni hivi, ungekuwa unaweza kutoa pesa yako kupitia PayPal au kupitia kwenye Bitcoin. Sasa ukitoa kupitia kwenye Bitcoin, maana yake direct Bitcoin itasoma kwenye trust wallet yako, na baada ya pesa kusoma kwenye trust wallet yako, basi itakufanya ni kwamba ili uweze kupata pesa kupitia line yako inabidi umtafute wakala ambaye atanunua hizo Bitcoin au coin nyingine, na atakupatia wewe pesa ya Kitanzania. Ndio uzeni ungeweza kufanikiwa kutoa pesa kupitia kwenye simu yako. So kupitia hizo screenshot ambazo unazoziona, wanasema kabisa mtu amepokea $2,200,000 kupitia video funds direct, maana yake huo ni uongo, na hizi screenshot zimekuwa watu wa kiziedit. Watu wamekuwa kiziedit kwa manufaa yao wenyewe. So usiamini kabisa kwamba kuna uwezekano wa kutoa pesa video funds, is a total scam, ni uongo, na pesa haiwezi ikatoka kitu. Mwisho wa siku anaweza kukutapeli ikawa mambo mengine yakatokea, lakini ukweli ni kwamba pesa haziwezekani kutoka video funds. So kama video hii itakuwa imekusaidia kwa namna moja au nyingine, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu. Na kama wewe unapenda kujifunza au unapenda kufahamu ni jinsi gani au ni njia gani halali ambayo unaweza kuitumia mtandaoni ukawa unatengeneza kipato kila siku, basi make sure umesha subscribe kwenye channel yangu, kwa sababu mimi niko hapa kukuonesha tips mbalimbali ambazo unazitumia zikakusaidia kuanza safari yako ya kutengeneza pesa mtandaoni. So till next time, bye bye.